Natembeya Mungu akusaidie, usaidie mandugu zako wamehangaika hapa Nairobi. Na uwachukue wawe watu. Yani Mluhya kona ndigiri ile kitu anaweza enda naye kazini, wengine wakienda na magari ni baisikeli. Kwa sababu wakubwa wao wameishi kukula peke yao. Sasa wamepata ndume Natembeya. Ndume! Tutasikana na wewe wa Kenya na tutasapoti. Na sisi hatutarudi nyuma. Na askari niwaambie endeleeni kutezeka. Kwa sababu nyinyi mnanga chama nikiwatetea, wengine nao wananituzi. Mimi nawatetea ndio amuna chama ndio mkubwa. Ile mbaya tuwezi tuzi president. Lakini kumwambia ukweli, nitaizi kumwambia mpaka siku ya kaburi. Askari wanatezeka, pesa live ni zero. Madaktari ndio wamegoma. Walimu. Saa hii tunaongea Mr. President William Ruto, umesema pesa yote ya mashule itakuwa inalipwa kwa e-citizen. Sasa umeamini mtu yoyote? Kila mtu kanya ni mwizi? Yani tutakuwa tunalipa school fees kwa e-citizen? Ndio unaona Kenya kila mtu biashara. Wale wakulikuwa na biashara wameama. Unasema ndola imeteremuka wapi? Kama investor wameanza kutoroka, madaktari ndio hao wanaanza kugoma, walimu ndio hao wanalia. Askari hawawezi yoko manjua wana wakuambia, lakini kazi yao ni kulia huku mitaani na kutupiga marungu. Kama mimi, hawataki kuniona askari. Wananiona, wanani, toka we unatuharibia jina.